NB Online TV, jina langu mimi ni Tom Soya. Kazi yangu mimi ni kukupa habari zenye uhakika zaidi. Subscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata info zaidi. Before niliongea na GB 64 na aliniambia kwamba Simba Sports Club kuelekea mechi ya Azam kuna uhakika wa kushinda, na akaniambia kwamba mechi hii ni kufa na kupona, lazima tushinde. Lakini cha kushangaza, utabiri wake umeenda sawa kabisa jinsi ambavyo alivyosema. Bwana, leo hii niko naye tena, nimerudi kwa ajili ya kupiga naye story na anambie mbinu gani ambayo iliyotumika kwa Mgunda kushinda mechi ile. Bwana GB, habari za saizi? Bwana, tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Bwana, ushindi uliutabiri before niliongea na wewe, ukasema kwamba mechi hii ni muhimu sana kwa Simba na Simba lazima ishinde. Simba Sports Club imeshinda bila Inonga, bila Kibu Dennis Prosper, bila Chama Klatsi, bila Tibanzo Kiza. Nini ambacho kilichosababisha Simba kushinda kwa kishindo kiasi kile, goli tatu bila majibu? Ile mechi mimi sikutabiri vile kwamba mimi ni mganga. Mimi nimeangalia tu kwamba mpira wa sasa, nilishazungumza huko nyuma na watu wengi wanajua. Mpaka kuna baadhi ya wachambuzi wananishangaa. Mimi kwenye mpira nimemtoa Messi, mpira nimemtoa Mbappe, mpira nimemtoa Neymar. Mpira yani haumhitaji mchezaji yote mwenye talent kubwa sana. Yani apige dandana kwa sikio, sijui aweke mgongoni, sijui apige vibaskeli, mpira hauhitaji hivyo. Mpira wa sasa hivi unahitaji vitu vitatu. Commitment ndio cha kwanza. Cha pili time, cha tatu space. Yani vitu vitatu. Ukiona timu inatimiza hivi vitu vitatu, biashara imeisha, shehe, umfungi. Umeelewa? Sasa hichi kitu kimoja, mimi nilikuwa naangalia timu yangu Simba inakosea wapi? Inakosa nini katika hivi vitu vitatu? Mfano mechi na National, Simba vitu viwili kaeneza. Commitment alikuwa yuko vizuri, time alikuwa yuko vizuri, lakini kwenye masuala ya space. Umeelewa? Space coverage alikuwa yuko vizuri. Space creation alikuwa yuko vizuri, nafasi tisa. Lakini mwisho matumizi ya nafasi, space use, ndio alipofeli Simba mechi na National. Mechi ya Dar es Salaam, ile mechi ilikuwa ishia hapa hapa. Kama vitu vitatu hivi vingekamilika. Lakini alitimiza vitu viwili hivi 100%. Lakini hapa alikuja kufeli 40% ya matumizi ya nafasi. Si umeelewa? Lakini sasa namwangalia Mgunda. Mgunda yeye amekuja amemalizia haya maswala. Watu wanakuambia striker afundishwe kufunga. Sawa eh? Na mwalimu. Lakini kuna vitu mwalimu anamfundisha striker. Kwa mfano, mchezaji anaweza akawa upande wa kushoto. Sawa, mwalimu anaweza akamuelekeza mchezaji mpira upige wapi wakati kipa yuko engo, yuko near post. Mpira unatakuwa upeleke wapi? Upeleke far post. Si umeelewa? Hapo nataka kuniambia mwalimu hajahusika. Kama mchezaji atatekeleza hicho, yuko upande wa kulia, kipa yuko hapa near post, yeye apeleke far post, hivi akifunga mwalimu atakuwa hajahusika. Ndio Fred Michael jana, mimi nimeshangaa. Fred Michael kwa mara ya kwanza anaupata mpira, yuko left hand side, anaenda kupiga right hand side far post, wakati yule kipa Msudani alikuja hapa, alijua Fred atakuja kupiga hapa. Fred akaenda akaipiga far post. Yaani unaona kabisa hapa mwalimu amehusika. Umeelewa? Ukaenda ukagonga, ndo unarudi unakutana nani? Na Duchu. Umeelewa? Kwa hiyo hapa Mgunda ametengeneza matumizi ya nafasi. Kanuti ambaye alikuwa akiingia ndani ya 18 anabutua butua. Lakini jana shughuli umeiona. Mpira hujapaa kimo hichi. Duchu muangalia, alikuwa namba 7. Mpira unagonga mwamba, Simba kitu kile sisi tulikuwa tushakipoteza. Yanga ndo anakuwa nacho sana. Yaani mpira ukigonga wa kutoa watu pale, Yanga ndo anayo. Ile ni commitment ujue. Kama hamna good commitment, ule mpira uwezi ukaukuta. Lakini ile mpira unagonga mwamba, Duchu kashafika. Ina maana ile ni commitment. Imetengenezwa na Mgunda. Kwa hiyo mwalimu anahusika katika kufundisha wachezaji kwenye kufanya nini? Kwenye kufunga. Mwalimu afundishi kutia nyavuni hivi. Lakini hizi procedure au process za kuupiga mpira uingie golini, mwalimu anafundisha hivi. Kupiga ubendi eh, wakati unaopiga mpira mguu wako uwe karibu na mpira ndio upige. Muangalie Cristiano Ronaldo anapopiga, unaweza kusema eh. Kwa hiyo vitu vingi sana Mgunda amefanya nini? Amevifundisha eh. Kwa hiyo unaona moja kwa moja, hata ukija kwenye swala la moral commitment, commitment ya wachezaji wa Simba iko juu. Kila mchezaji anajua anachokifanya akiwa uwanjani, kila mchezaji anafuata maelekezo ya mwalimu. Ile yote inatengenezwa na nani? Na mwalimu Juma Mgunda, kwa sababu wachezaji, mwalimu ndio anayetengeneza moral ya timu. Wachezaji wanatengenezwa morali na nani? Na mwalimu. Unaishi nao vizuri, unaongea nao vizuri. Wanangu hapa jamani, mechi ya kwenu hii. Haya jamani, nyinyi ndio mtakaosababisha nini? Ajira yangu ifanye nini? Umeelewa? Iendelee kudumu. Nyinyi ndio mtakaosababisha mimi nifukuzwe. Wachezaji, si tumeona Chelsea.
Lampard na John Terry walikuwa wanaongoza kwa kufukuzisha makocha, lakini na yeye sasa hivi wachezaji nao wanamfanyia kusudi kutokana na historia zake. Mpaka Gary Neville aliingilia kati akagombana na Lampard, akamwambia Lampard usilalamike, comes around goes around. Uliwatendea na wewe sasa unatendewa. Lampard na John Terry ndio wachezaji walikuwa wanaongoza kufukuza makocha wapi? Chelsea. Stamford Bridge. Tuachane na huko. Sasa hivi anafanya nini? Anafukuzwa. Kwa hiyo moral linajengwa na nani? Na wachezaji. Kwa hiyo Juma Mgunda mimi naona ameitengeneza timu ya sasa hivi, kuna mabadiliko makubwa.